Nikuambiaje, si story ya kukaa ukinitishia na vile budako walinifungulia biz ipungue kiasi. Uliamua ku make decisions bila ku consult the higher power. Ulikuwa na expect nini? Wewe pia niambie wewe mwenyewe. Umeachia mtu shop hapa anapeana pombe bure. Sasa mimi ndakuanga na shinda nikicover losses zake. Si ni wewe ulimtetea ukisema ati ana attracting customers. Kwanza I think hata mzee wangu anakuanga memdedi mbaya. Eish. Unajisikia? Cheki, life ya mzae ni life ya mzae. Hapo hivi nikideta naweza mhook up na huyo sister yako. Oya, kuna lines usicross. Yeah? Ama hii ndio empowerment. Hizi vitu matimes unipita. Babe, kama DM ana DM mzae kumsponsor bill zake, ndafanya? Anyways, warudisha Ash job, ndio tufungue ile branch yetu kwa tunataka kufungua zima. Cheki, babe. Basi nifanyie hivi, enda ubonge na ye. You last time vile nilimtoa hapa, unisikize itakuwa ngori. Sometimes, a man got to do what a man does. Sawa, siyo ndo lijinisha kwa yu ngori. Isot, ndo tufungo yu branch ingine venye mlibonga na mzae. Acha kusaidia hapa. Wi-Fi don't hakuna. Maisha ya kuzunika na itaisha nini? Confirmed. Lani kuzerereka. Wi-Fi rent, mizinga. Okay. You're not making bad decisions, but rudia. Wi-Fi rent, mizinga. It is. Jontes. Niaje. Zii, cheki. Kasi pesa yangu umeleta hapa, ama kani udemi yako umekuja kutafuta. Please ishia jo. Sitaki drama za ma-influencer hapa. Wacha nikuulize. Ile KC, Gilbis na Gordons ni how much? Alafu juu ya hiyo, uongeza interest ya kukwaribia biashara. Eka 4500. Afu baadhi wacha nikuambie. Si lazima ubaingi drinks hapa. Poa. Kuna mawines and spirits mingi sana manze. Kukujanga hapa unajiwest. Sikutaki hapa jo. Buda check it till. Hey, ninja uko na float. Matatuka wewe wanawaona hapa daily. Unapata ka pesa kadogo. Ukitoka hapa inje, unachekia dhiambo fulani tu na tights. Ama shiro na forehead yake imengara. Ndio inaisha. Manze budu wacha nikwambie ukweli. Mimi wacha unajua mimi sasa hivi nishatulia. Mimi Kenya na dai kudu sasa hivi. Nitafuta tu dem ameweza fiti. Nianze maisha na yeye. Unajua well, hizi zina kwa stages za maisha. Bando kila chali usema jo. So kuna kitu kingine naweza kusaidia nayo ama unaweza tu ishia jo. Sitaki busy anze na swara leo. Ni kama anijui. Hebu angalia TV yako tena. So unataka gani? Kwa hiyo nipatie flat vodka green apple. Yaani nyinyi ukipata ka pesa kadogo hata drink unataka apple, utaki Android. Buda, si ucheze tu. I love your pesa unaweza repair bulb yako. Nitafunga biashara. Sijui nipeleka wapi. Pata notification hapa ya jina Selei, kumbe ni huyu kijana mkisi mkora. Mazereti, maze. Mtukwane ni huyu kijana. Sawa. Speaking of which, unajua ameushangaa, kwani tunachanga wanaume watu bebe ndogo? Why? But again, narudi na janga, probably nisema DM tumewapatia hii opportunity ya wao kutubeba ndogo. Sijui kuna ni get. Sisa just jipata na msiuongea sense kaa wewe. Parantilu kate maji.
amu get easy avenue ya kuget door assistant angu manzi. Sense kutoka. Aki, I swear it's not that bad. Wewe, oh, nataka tu kuifanyie sound vibaya. Wewe, sister angu, nakujua. Sasa funny thing, unaona hivyo venye unanishanga, pia mimi najishanga anga hivyo. Inabidi ninaita boardroom. Na Ash the CEO, Ash the secretary, Ash the disciplinarian, Ash CEO ananza. Ash, why are you joking with your life? Nimefanya nini sasa tena? Why do you keep letting specs in your life? Lakini si ni baby daddy wangu. Are you really serious about your life? Nifanye nini? Anyway. But vitu zinaenda kuchange. In engagement ring. Vitu zinaenda kuchange. I'll be serious. Mimi ndo nakusort bills zako. Wewe ngoja. Hai, unadhani mimi ni mtu anashindanga kuchuna pesa daily? Ah, sina do. Nani unataka kushika simu zake? Sini dad. Imagine juzi anantumia till number ati limtumia punch amekunywa bia mbili. Natalie. Maneno zinaingia huku, zinatokea huku. Nakwambia ngo baba yako ni mwenda wazimu. Kichaa, na unataka kunisikia. Unaonanga kama mimi namuongelea vibaya. But because umeamua kukua his source of entertainment, endelea. Huh? Rich girl. Rich girl vibes. Uko na pesa mingi sana ya kupeana hii Nairobi. Peana sister. Peana. But hata kama letu Messi, zoju ufai kujam. Nenza nkulizeje. Uyu Ashli unakuangu umempangia aje. Ay, kumpangia nini? Mi hakuna kitu ingine nye nimepanga. Acha ni kusho, hii nakubali ilikuwa a beautiful mess, ikanipatia mtu ismata. Anything other than that, miss die from Zaki. Chikacha nkwambia udem, much as anakuanga na issue zake mentally, wejua kichwa wake iko correct. Bado ni mjanja, amesoma, ule. Ah, mi ningekuwa na ule ningefuga, lai. Okay, ni sawa, assume it may happen. We imagine, as we speak sahi, uyo dema kona watu watatu. Uoneza anzisha game ikiwa 3-0. Isa si mmoja ni wako? So unanzia second leg. Ai, manzia iwezi, yo mimi nimekataa. Mimi kenye nadai kudusa hii, erintafte tu kienyeji, ni anze familia na ee. Manzia mimi ni kama demu wa mtaya wali nishinda. Kienyeji? Mm. Cheki, acha ni kuadvise kama mbaba sasa. Eh? Afadhali uchukue demu, ashafanya kila kitu ya utaka kufanya, ye mwenye ndo ameamua anataka kusettle. Ukichukua kilocal mzee, unamletanga hapa siku za kwanza akopoa. Wacha anze kujua mambo ya makeup na kuenda enda out. Bro, unataka kuosha vyombo kwa hiyo nyumba. Wewe fanya aje? Mimi acha nijitoe junikana naona umeanza kunipigia kelele. Wewe baadaye. Na hivyo tumeongea? Wewe baadaye. Hivyo tumeongea, nisi kuona hapa tena jo. Tarudi tu. Kwenda. Kiza, nusikilize vizuri ya mzai. Nati hajakuwa working team yako. Ipesa unashinda ngu kimuitisha. Unajua na kwanga metuwa wapi? Eh? Pengine ameanza kuuza nyama vinyo unasemanga mi uuza nyama. Cheki, sikata iwe uuza nyama, but nati yezani na hiyo life. Ai? Junti? Kwa nini unapiga na new number ni unataka nini na sister angu? Ah, ni wewe. Hata weno nikuwa natafuta manze. Cheki hiki erere hako inakuanga fiti. Joro wa cheki hata this time imekueka the right place at the right time. Hail the queen. Ehe. After umenifukuza hapo kwako kama mutina. Cheki usikuwe hivyo nilikuwa nimejamu. But ule fiatu wako alikama kalipate hii. Sasa hii tukupoa. Hata nime feel emotional. Nilikufukuza na ubaya hivyo. Hata sikuwa nimekukanja. So where do aje? Come through to bonge. Sina haja na hiyo pesa. I'm a rich woman. Eh? Money knows me. Money calls me by name. Eh? Money? Someone just finds itself. When you... Niko. Miss Nashi. Ama... Nati. Tunaingia season ya baridi. Tunaweza nunua teddy bear za kukadol kwa nyumba. Wewe kafati. Fanya hivi. Hiyo pesa yako kama haina interest, siitaki. Sawa, jo. Welcome to bonge. Sijaku promise anything lakini. Chote ndio do. I
I'm going to get my hard earned money. Nimekwambia mimi ndo na sort bills huko. Hey, wewe uko msaidia sana juu. Mm-hmm. As we speak, writing yetu tunaingia low season. But at least mlipa rent yetu for the next 3 months. Hey. If kujipanga was a person. Yani sometimes mimi nakwanga tu karibu kusema when I grow up I want to be like. Lakini nakumbuka nilisha grow up, there's more growing up to do. Sis, unaweza kwa tuna kaso, kamelala mahali au to me. I promise this time round narudisha. Aki niko serious. Ini nsawa. Enda angalai kwa ile toje yangu ya jana deliveries. Usista angu. Zikata kununua clutch. Kustana mrembo. Pesa tu bado unaeka kwa fuko ya nyuma kama mwanaume. Aya. Akishuali. Big machine, twende. Mzae rada, naona kastima kamekata kuisha. Usijali, wewe tu nalo kupiga mbio mbio. Hii itakusaidia chakusa. Itakusaidia sana. Bas, bas, bas. Unasikiaje? Lakini kijana, wazee wako ushago. Ita unakuna mzee. Lakini wacha nikuulize na miaka yako yote, unafanya nini huku? Si unafaa kwa ushago? Nimekuja kutafuta vitu moja, mbili, tatu. Halafu nirudi mashinani. Unadhani si atujui, unajua nyua zaeka nyinyi. Kuna vile mnapendanga hizi ndogo ndogo mbili mbili. Unadhani atujui, lakini swali ni ukipewa utawe sana. We kijana, siyo, siyo. Lakini, si hata faka mzee ujua maziwa. Kweli sana. Sawe fanya hivi, mina unasayu kwa fiti. Niko sawa. Mi pia niko na mashughuli zangu, wacha nikimbia teketeke. Sisa nikikuacha hapa uko sawa. Hapa niko sawa. Niko sawa kabisa. Na hii. Ongeza moja alafu niache mali mimi niende. Unaisikiaje? Bani safi. Uko fiti? Sisi chekiane. Niko sawa. Wazi. Hey, kijana. Hey. Kwa joe utakubali kukaa mjo. Pate pesa zangu ni cheki, ingekuwa ni pesa tunataka kuongelea. Sio nezaeka kwa simu. Mungu ataka tubonge. Jonte, after nifukuza hapa kama motina na kuna kitu nilikuwa nimefanya. Unataka nini na mimi? Oye, cheki, kwa unataka kubonga mbaya ziwishie. Cheki, mi kukufukuza ilikuwa na kufunza biashara. Hivo ndo biashara uenda. Hey, juna mwa kuongea vibaya nipatie pesa zangu niende. Cheki, offer niko nayo actually ni better than we kuishia. Unadai job yako? Chukua hii 50 bob na utoke hapa kabla ni kuken. Chambua dondo hilo. Nani aliyesema maneno hayo? Alikuwa akimwambia nani na alimwambia wakati upi? Jaribu kunipima wazimu hapa. After kukufuta kazi ulienda ukakuwa mwalimu wa Kiswahili nini? Reason yenye nakuhitaji ni juu hapa Zima nadai kufungua branch nyingine. Hizi wines nataka zikuwe chain. Unaona? Na wewe ndo nataka ukuwe manager wa hii place. Wakumbuka ile denya nilikuacha hapa. Ile siku yenye uliamua upatie kila mtu wako CRB, ukampatia deni. Eh? Wakumbuka hiyo day? Nilikuwa naenda meeting ya kuconfirm hiyo job. So, mimi saa hizi nakuhitaji
Na hii place nda kuachia we manage we mwenyewe. In fact, nakujali, unaona hata ile room ilikuwa ngapo nyuma imejaa mabox. Nishazitoa zote. So saizi hapa, ukikunywa kunywa hivi na makustomer kama unadai kuchoto ama kuchotana, there is space. Kujua itafika wakati ukatae kuchukua simu zangu. Kwani umekuwa mkora kama huyo dada yako? Ah, sijakataa kushika simu dad. Vitu sikuwa najisikia kuongea. Kama kitu kibaya kingenitokea. Kama ingekuwa ni emergency. Sasa ungesemaje? Pole dad, sitarudia. Alafu nilikuwa nadhani una pesa unataka na for now mimi sina. Pesa sio kila kitu. Si mambo ya pesa. Ngumze na wewe. Na nataka hiyo kitu imfikie Ashley. Unazaje toka all the way from Runyanjes dad ukuje na usemi? Sari hiko place kama Naivasha ama any other place? Mimi nimemshukishiwa na huko barracks. Ha? Sasa narandaranda tu huku kwenu narandaranda. Sasa sijui ni wapi, ni wapi? Sawa basi, tafuta tu mtu wa pikipiki alafu mpe simu niongee naye. Watajua? Atajua. Sawa, usiwe kama dada yako. Wewe ni unajaribu kuniambia ati lazima nikubebe fundo ukuje na nimekubea mzinga mzinga moja mse. You humans are so ungrateful. I thought okay. Jonathani ndakosa namna. Wewe fanya hivi, wewe ishia huko. Waje nitafute mresha hapa ni keep company. Sidhani naweza kwama. Awe baadaye na hata tusiai bonga tena. Mtu namsaidia na hata aoni. Naza text nani saa hii? Huyu niko sure lazima atokee form. Iko. Nijua hizi ni angusha. Assuming nirudi job venye unataka. Direti yangu tunachezaji? Hapo nda kumake. Hapo nda kujenga. Check inaona kwa ile donlikuwa kulipa. Naongeza so tatu juu. So, utakuwa unaenda home na thou daily. But bado, tunazafanya ile njaro ya sales na commission. Yeah, I think actually, commission itawork. Kuzi najua mina kwanga mdeadly when it comes to sales. But saa tufanya aje. Kama ni commission, wendo ukanje makarao. Hai, jonte hiyo iwezi. Una jevenye wanashindanga hapa, ai, commission haiwezi. Acha tucheze tuna daily rate. Sasa hapa, mimi niko na kitu moja nataka tu agree. Usipeane credit tena hapa. Hiyo kitu haribu biz. Ni sawa? And now that tumeamua kuingia kwa rules and regulations, I have two for you. One, hakuna kunifukuza ovyo ovyo. Niko serious, don't acha kucheka. Two, nataka contract. Niko serious. Hata mimi niko serious. Hizi vitu zote nitashughulikia poa. Unajua mkuangalia manze na kufeel. Naona uko jobless, umesota, yani uko na mahitaji, mpaka uko na wajuni ajo. Yani nakujali. Siwezi taka ukapitie hivi. The same way ninajua mabrother wife yako kupiga. Nasiambiangi mtu, lakini unajifanya sawa ndio unajua story yangu. Kizi ni gani unaleta jo? Chorea. Na pia siwezi waambia ibizi yako. Venye ukalia wase na business ya father-in-law. Siwezi ambia watu hivyo. Hata dakika moja ijapita since nikurudishe kazi, tushaanzana jo. Wewe ndio umeamua tuongee. Tuongee basi, tuongee hadharani, tuongee. Wewe duaje? Na pale uze pombe. Senzi leo, nimekwambia I'm a very busy woman. I have clients to attend to today. Naanza kesho. Aya. Enda basi. Kesho lakini ukuje mapema. Ukichelewa tunakata do. Kuna ujinga tunafanya hapo. Tunakwambia rules and regulations. Aya, wasi jonte. Kesho. Kesho. Enyewe. Naishi vizuri. Hata mtuoneza sahau kuna nyumbani. Asante sana dad. Noko gari yetu, but sisi sawa nyumbani. Unajua, mimi wana very high hopes na wewe.
siwezi enda kwa dadako. Nakwambia yule kijana ambaye atakuoa ana very bright future. Asante dad, lakini actually tunaishi na Ashley hapa. Eh? Ashley gani? Yo dadangu. Hai, hai. My dad squeeze Ashley amechange sana. Kasi as you speak alienda job. Nani? Hai. Hai. Aki dad Ashley amechange. Hai, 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 hai. Acha nikwambie. Siku hiyo dadako atawacha kunywa pombe kama wanaume. Ndio nitajua yuko serious. Watoto wamekuwa mzigo kwa mama yenu. Lakini dad si wanatuma pesa. Na kasi venye Ashley amechange. The minute atakuwa financially stable ni kushua atakuwa na msaidia kutuma pesa. Na unajua mimi mkinitumia. Unajua pahali itaenda. Eh? Ashley anafaa kuwa kama wewe. Lakini bure kabisa. Bure. Dad, unajua weka mzazi ulimi yako ni very powerful. Usionge hivyo kuhusu Ashley. Ni mtoto wako. Ni method gani sijatumia? Eh? Mbaka nikachoka. Mimi nikainua mikono juu. Ah. Dad, naelewa. Lakini unajua pia sisi kama watoto wako tumekuvumilia na hiyo alcoholism yako. Na kutumia pesa sahi kwa mpole. Na hii pesa unanipatia too freely, umenitia too do. Umetoa wapi? You know me, mabiashara hapa na pale. Alafu by the way, ile deni nilikuwa nayo ya Jonte, nilishamkanja. Alafu yenye nakupatia sahi, itakuwa tu commission kaa yako. Because of course, najua sahi wewe ni mtu jobless, hauna kazi. My friend. Kama kuna mtu jobless kwa hii nyumba, ni wewe na hiyo kichwa chako kubwa. Msikia, as you are speaking right now, unaangalia atlika cabinet new manager. Walai? Ah, watu kuinja wanajitama hustler na wanaishi Karen. Mimi ndio the real hustler. We, ile kuserereka nena kuserereka leo. Uko serious? Na hiyo kuserereka, unataka kuserereka my friend. Lazima ukamna do. Nikitake over from kesho, hakuna story ya dini. Unajua kijirani shangaza ni siamini Jonte alikubali kukurudisha kazi yaje. Na kushengi mina kuangana bahati kuliko dayari. Pesa yangu iko? Ama du hivi, tumia tu mami odo. Uko serious? Ai. Hiyo unaniuliza hivyo nipatie mimi mwenyewe nitamtumia. Unajua nimeamua kuchange pia nataka aone at least na put in effort ya kuraise grandchild yake. Na pia nimeamua the dishes hazita ni stress in Nairobi. Siamini sister yako alikufanyia ama alikupatia nini. Heh? Enye umechange. Lakini do aje. Hold that thought. Wacha ningi hapa ni lili tabla tupige mashots. Tukiongea vitu serious. Sawa. Saitu. Ah, it has nothing to do with my sister. Na hiyo kombe hapa ata nilema. Takwa nitumia kama scapegoat. Imagine. Nimeshangazwa leo. Iganga hituki. Yani, naitia Ashley form anaondokea tu hivo. Adisukizi ya daite hii. He? Enye udema mechange. Lakini kama Asha neza change, I think it's high time hata mipia nafa kubadilika. Yeah, I think nafa kubadilika. Santa, na hizi magari zote ni za nini? Ama ni vision ya parking yako? Hizi ni za Prince. Prince? Ule mtoto mwingine wa Ashley. Okay. Anaitwa Prince? Hey. Hachi ulisema
badala ya pesa ya upkeep, siku hizi mnatuma toys, wengine mnatuma sijui Oreo. Hey, hii generation yenu ina shida kubwa sana. Speaking of which, Dad, by the way, now that tumekuja, ningetaka sana unieleze mbona mimi na Ashley tunakuanga different kitabia. Unaambia utaniambia ni kwa mkubwa. Hii ndio masaa. Uko sure na kitu nataka kujua kweli? Dad, niko serious. Sasa nilikwambia, acha nikwambie udem nilimuingiza box. Cheki, udem ni vile tu alilia ongezewe do, but nilielewa. Unajua, vile tumeenda kumtafuta saini ka hot cake. Nilijua tu utasort bill. Unajua saa zingine, mwa sipendangi venye mabro zangu kuteremkia. But, unajua sometimes wa inabidi tu. Cheki manze, unaiki tu, mnaisemanga ni car jokes. Lakini juzi design nimenyoroshwa manze. Kukeniwa hivyo si poa jo. The next time wananiguza itakuwa police case. Alafu tukanje makarau na ugeziwe story. Ona sasa kitu umefanya. Matters words to himself. Uko sure unataka kujua hii story kweli? Yeah, Dad, I feel it's the right time, especially coming from you. Hii story wasipendi. Sijui nikwambiaje. We need so much time ndio uelewe. I have all the time in the world, Dad. If you insist. Lakini kwanza, nataka ujue. Mimi na mama yako tunawapenda sana. Ashley alikuwa mtoto mzuri sana. When he was 17 years, kuna kitu kilitokea ambayo ilibadilisha maisha ya mtoto wangu. Nini yo? And I bet your time ilikuwa class 8. Kasi chakosea. Ulikuwa candidate mina boarding school. Naye Ashley alikuwa naenda term yake ya mwisho kumaliza form 4. Unaweza kumbuka Ann Cocaine? Yupi? Huu brother angu alikuwa akija kututembelea wakati wa holiday. Namkumbuka. Nati, umzee anafanya nini hapa? Chill, sis. Umeleta hiyo damu nyumba hapa kufanya nini? Unataka kufanya nini sistangu? Kuna story dada anataka kunipea. Bwana mkurugenzi, peana story. Peana. And make sure this time round, umeambia demonstrate ukweli. Nimechoka kumdanganya. Unaongelea nini? Kumbe, Uncle Kennedy aliabuse mtoto wangu. Akia Mungu niite mtoto wako one more time. Wewe, I saw hizo sigara uvuta, nitakuchoma nazo hizo macho zako. Bwana sielewi story yote. Wajua, some things, they are bigger than family. Tuliamua kunyamazia. Kunyamazia? Umemwambia venye mlinyamazia story ya shamba boy? Umemwambia vile I was raped twice the same week. Umemwambia vile ulidecide uo boy ingia life imprisonment, ndo hii story so itokea. Umemwambia hii story yote. So in the reason mbona shamba boy alipotea all of a sudden? So, Nati, nikikwambia sijui boda wachoyo wangu, it's because I honestly don't know. Being abused twice in the same week, utajua aje buda ma twins wako? Na mimi simu responsible, Nati. I'm not. It's just that I was left for the vultures. But this pathetic human being never stood up for me. So lema kutekisaidia brother ko, nukadinae, ukasema wezifanya kitu kama hiyo. But lo stand up na mimi, mtoto wako, mtoto wako. Natika unatika kujua story ya mami ya pressure ilianzia wapi. Hapo ndio story ya mami ya pressure ilianzia. But at least I thank God. Mamu wana watu wangu ka blessings. And like you pathetic human being. Your brother not only abused me, he messed up with my mental health.
Wait, as you talk anywhere, talk up. Nimekuja kuomba msamaha. Ungetaka kuomba msamaha, unge come direct to me. Ungepitia kwa sistangu, your favorite daughter apparently. Talk up. Not yes, you talk. I'm a same utoke hapa. You don't deserve anything from us. I'm sorry, my daughter.